last time ni mkikuja nini mvua ilikuwa imenyesha. Then vile mvua ilinyesha siku nilirudi tukakaa kitu 1 month. Hivi mvua ikaisha. Hii tunatoa barini si safi lakini tunachemsha alafu tunaweka kwa moto. Tunaweka kwa baridi kwa juu. Alafu asubuhi tunatoa tunaweka kwa jerky. One of them will be due by this June, but because of the severe drought, we are fearing that maybe they might have premature buds. Hello, everybody.